Tunaelewana jameni? Na nyinyi ni watu wa akili mingi na wazalendo. Wakati wengine walikuwa wanaweka sufuria wakienda barabarani, nyinyi mulienda shambani. Saa hii Bungoma iko na chakula, wengine wanaongea maneno mingi. Wewe mtu ya Bungoma, nikuulize, hata kwa uganga ama kwa uchawi ama kwa dawa, ukiweka sufuria kwa kichwa ati bei ya unga itashuka chini? Sio ni ukumbavu? Ama ni ujinga? Ama ni yote mbili? So mimi nawashukuru sana. Mimi nataka niwahakikishie, mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba ndani ya miaka mitano tumepunguza ile pesa tunatumia kuagiza chakula kutoka nje by 50%. Just imagine ati tunaagiza, tunatumia pesa ya Kenya kulete mahindi, kulete sukari, kulete ngano, kulete mchele, kulete edible oil. Tunatumia bilioni 500 kila mwaka kulete hiyo chakula kutoka nje. Mimi nimesema mambo ya kuleta chakula kutoka nje itakoma. Chakula yote tutazalisha hapa nyumbani. Ama mnasemaje watu wa Bungoma? Si ile pesa tungekuwa tunalipa wakulima wa nchi zingine, tulipe wakulima wetu hapa Kenya? That's what we must do. Sawa sawa. Na ndio nimekuja hapa tena leo kwa sababu ya mambo ya miwa. Nimekujia mambo ya miwa kwa sababu bado tunatumia pesa nyingi kuagiza sukari kutoka nje, na tuko na wakulima wanaangaika. Mkulima anapeleka sukari yake pale, anapeleka miwa yake, anangojea mwaka moja hajalipwa. Hiyo ni ungwana. Leo mimi nimekuja na pesa ya kulipa wakulima wote. Lakini mimi niko na maswali. Si ndio? Mimi niko na maswali. Kwa sababu nimechukua pesa ya serikali kuja kulipa miwa ya wakulima wa Bungoma. Swali ile mimi niko naye ni hii. Miwa ya mkulima alipeleka Nzoia, ilienda wapi? Ilichukuliwa na nani? Siko maswali hapo? Niwaulize hao watu ama nisiwaulize? Hawajalipa mkulima, hawajalipa wafanyikazi. Sasa hii mnafikiri tuendelee na hiyo style? Hapana. Nimeambia hii watu wajipange. Nimesema Kenya hii wako